Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Uzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kufuta peji yako ya Facebook. Mimi huwa nafundisha taratibu, pole pole, ili uweze kuelewa na uweze kumfundisha na mwingine. Angalia video hii mpaka mwisho kwa sababu nitaanza kufundisha taratibu, pia mwishoni nitarudia kwa haraka hatua zote nilizopitia ili kufanya uweze kushika vizuri zaidi. Moja kwa moja unaingia Play Store, unaitafuta Play Store. Mimi hii hapa kama unavyoiona Play Store imeandikwa. Nitaingia ndani ya Play Store. Baada hapo nitabonyeza kidude search, tafuta. Nitabonyeza tafuta. Baada hapo nitabonyeza hapa juu search apps and games. Nitabonyeza hapo. Baada hapo nitatafuta neno Facebook. Mona Facebook. Baada hapo nitabonyeza kidude cha search, nitatafuta hapo Facebook. Baada ya hapo nitagusa hii picha icon, gusa hapa. Baada hapo itafunguka. Sasa nimekuleta paka hapa kwa sababu Facebook page ni huduma ya Facebook pia. Usibonyeze hii uninstall hapa. Hii ukibonyeza itajifuta. Umeona neno open, kama utakuta imeandikwa neno update, basi jitahidi uguse hilo neno update ili ijisaishe katika toleo la juu kabisa. Umeona? Ili uweze kufuata hatua zangu za rahisi. Umeona mimi naandika open, kwa inamaanisha tayari ipo updated. Comment nitarudi nyuma, nitarudi nyuma mpaka mwanzo kabisa. Baada ya hapo nitatafuta Facebook. Moja kwa moja tutatafuta Facebook. Umeona hii hapa Facebook yangu. Kisha nitaingia ndani ya Facebook. Nadhani umeiona namna hii hapo. Nadhani umeiona hapo tayari nipo ndani ya Facebook. Sasa hapa juu kuna sehemu hapa. Mfano kuna hii sehemu hapa ni analytics. Umeona hii, utaona page yako jinsi inavyofanya kazi, engagement zilivyoongezeka na post zako zote kwa ujumla. Hiyo hapo. Nadhani umeiona hapa. Alafu hapa chini hapa ni sehemu ya profile, hapa ni sehemu ya advertisement, hapa ni sehemu ya notification, hapa ni sehemu ya profile. Kwa moja kwa moja mimi nitagusa hii sehemu hapa. Nadhani umeiona. Umeona, baada ya kugusa hapo moja kwa moja utatafuta chini. Sasa kikubwa hapa nataka nikwambie kwanza, Facebook page kwa ujumla inatumika sana na wafanyabiashara. Ni sio vizuri kabisa kuna nili moja kwa moja kuposti, sio vizuri kabisa kuposti vitu vyako vya biashara kwenye akaunti binafsi. Mfano mimi ni Wawezaji Group, nikigusa hapa utaona hapa chini nimeposti vitu vyangu. Mfano kama hii honey moisture meter, timer, mashine ya kukata madini na hivi vitu vingine nimeposti kwa hapa. Inajipostigi tu automatic yenyewe ni voice set. Narudi nyuma hapa nilipokuepo. Sasa ili kufuta page yako utashuka chini. Unaona kuna fungu hili hapa, inaanza help and support, inafuatia setting, alafu professional access. Sasa mimi naligusa ili fungu liloandikwa setting and privacy, ili hapa naligusa hapa. Umeona itafunguka namna hiyo. Itafunga sehemu 4. Hii ni setting ya kwanza, ya pili ni device request, ya tatu ni link history, ya 4 ni dark mode. Hapa dark mode ukiseti unaweka Facebook yako hiyo katika rangi nyeusi. Hapo unapata historia ya links zote. Hapo unapata device request, vifaa vilivyoomba vilivyo request kutumia Facebook yako. Hapa juu unakutana na setting. Sasa moja kwa moja ili kudelete your Facebook page, ili kufuta page yako ya Facebook kwa Kiswahili, utakuja utaingia hapo kwenye hii setting. Unaweza umeiona setting, nagusa hapa kwenye setting. Itafunguka hivyo.
Hapa juu itakwambia account, unataka uswitch account yako kurudi kwenye account ya kawaida ambayo sio page. Chini utakutana na mambo mengi. Hayo yote nishaelezea kwenye video nyingine, ukiziangalia utaziona. Shuka chini taratibu. Mfano ukija ile fungu la kwanza, umeona fungu la kwanza ni hili hapa. Fungu la pili naanzia hapa kwenye mstari na kuja hivi chini. Umeona kuna hapa kuna page details, kuna verify your page, kuna how people can find and contact you. Umeona kuna post, kuna stories, kuna page setup, kuna reels, kuna followers and public content. Ukishuka chini utakutana na vitu vingi sana. Hilo ni fungu linalofuatia. Fungu la tatu ni payment. Umeona payment, mambo ya malipo. Fungu linalofuatia ni permission mbalimbali, unazikuta hapa. Sasa fungu linalofuatia la mwisho unaweza umeona your information, kuna vitu vinne. Kuna activity log, kuna access and control, kuna access your information, kuna download your information. Sasa hapa moja kwa moja ukiingia kwenye access and control utakutana na usiingie kwenye activity log, kwa sababu activity log utakuta na vitu vyako vyote ambavyo ushawahi kuvifanya nyuma utavikuta hapa. Umeona, sababu mfano hapa ikifungua, umeona utakutana na vitu hivyo. Mfano mimi nimepost hizi, nimecomment, umeona utazikuta hapa. Ukiingia kwenye access control ndio ambao sisi tunaisemea moja kwa moja. Ukigusa hapa access control itakuletea option hizi tatu. Sasa hapa nataka nikuelekeze taratibu. Hapa kwenye hizi kuna option tatu. Option ya kwanza inasema deactivate page. Mfano sasa ukibonyeza hii deactivate page alafu ukabonyeza hapo continue kisha ukasave, inamaanisha hii hapa inakuwa temporary, yani itakuwa umeideactivate, yani umeizima page yako kwa muda. Umeona, watu watakuwa hawakuoni kwenye page, haionekani wala kufanya kazi yako itakuwa haifanyi kazi. Hiyo ya kwanza, una deactivate, yani unaizima. Hii ya pili imeandikwa unpublish page, inamaanisha hii page yako itakuwa unpublish. Unpublish maana yake utasitisha posti zote utazisitisha kwa muda. Utakuwa yani posti, hata kama kuna watu wengine ni maadmini hawataweza kuposti chochote. Nadhani hapo umenielewa. Hii ya pili. Hii ya tatu ni delete page. Hii ni permanent delete page. Ukibonyeza hapa kisha ukabonyeza continue, utakuwa umeifuta moja kwa moja page yako. Kumbuka kila kitu kilichokuhusiana na page yako kitafutika. Message pia zote zitafutika. Kwa kabla ya kubonyeza hapa kisha ukabonyeza continue ukaendelea, kuwa makini sana, vitu havitorudi hapo. Na kuachia wewe, kama utataka hivyo utafanya hivyo, lakini kwa mimi sishauri sana. Usisahau kusubscribe. Video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.